Heyo, wanasema atwendi na mchanga peichi. Kauli ambayo tunakuja nayo mjini. Heyo, moja kwa moja tunakuja kujua msanii ambaye anasikika nje ya Tanzania. Tulianze ya kwanza kutembea ndani ya Tanzania nzima, tukajua msanii yupi ambaye anasikika sana, ambaye watu wanapenda sana ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa leo tuko Kongo, tunataka kujua msanii yupi ambaye anasikika nje ya Tanzania. Tunao watatu: Kati, Alikiba, Diamond Platinums pamoja na Harmonize. Yo, tunakuja Kati ya wafanyabiashara hapa Kongo. Na jamani naye hapa, huyu hapa, sijui anaitwa nani. Yo bro, mambo vipi? Ah, safi kabisa. Uko poa? Safi kabisa shwari. Eh bana, unaitwa nani? Mimi naitwa Honore. Naishi katika nchi ya Kongo yetu. Naishi Kongo. Eh bana, naona hapo unafanya biashara au sio? Ndio, nimefanya biashara, mchuuzi wa biashara. Naona unauza vitu ponyaji. Unauza vitu kwa Fisi, Tiger, vyote unauza baba. Fisi Kongo, tuza tuza. Vyote unafanya. Ndio, nimefanya kabisa. Eh bana, tuko Kongo, tuna huyu jamaa anaitwa Honore. Honore. Yes, yes. Yeah. Sasa baba, leo tuna issue ya wasanii watatu ambao wa Tanzania. Unajua wasanii wa Tanzania? Mimi ni nimewafahamia vizuri kabisa. Una uwezo wa kutaja wasanii wawili wa Tanzania ambao wewe unawajua? Ndio, ndio hapo kabisa, tuna wasanii watatu kwenye Tanzania. Mpaka leo jina zao ziko nyuma ya kwangu kabisa. Timu nzima zimetembea hapa Kongo, Dar es Salaam, wapi? Yupi na yupi? Yupi mtacho mtu mmoja mtu Alikiba. Alikiba, Alikiba. Na Alikiba, kuna Diamond Platinums, huko Harmonize. Harmonize. Hao kabisa ni ngoma zao mpigwa mahali popote kabisa. Eh bana, leo tunaenda kujua huyu ni mtu wa kwanza huyu. Mtu wa kwanza. Yaani leo tutataja, tutakutana watu wa 10. Yaani kwenye watu 10 yatakuwa tujui yupi ambaye ni bingwa. Yaani mtu ambaye atapata voice nyingi yule ambaye atakuwa king wa Kongo kwa siku hii ya leo. Sasa bana, leo tuna Alikiba, tuna Harmonize na pia tunaye Simba Diamond Platinums. Yeah. Yupi msanii ambaye unayemkubali sana kati ya hao watatu? Hao watatu kama mimi wakubali wote. Wote wakubali? Mimi wakubali kabisa. Yaani Alikiba amenipigia muziki mmoja ambao mwiko wa utu. Utu. Hao muziki ni mjenga kabisa. Yeah. Mjenga. Na Diamond naye kuna nyimbo ambazo Diamond amepiga nyimbo nyingi sana ambazo zimenijenga. Na Harmonize. Harmonize hapo sasa usiseme bwana. Eh bana, huyu ni mfanyabiashara ambaye anaishi Kongo, mji mkuu wa Bukavu. Ya, yeye anasema kati ya hao wasanii watatu anawakubali wote hapo ngoma drop. Eh bana, atwini na mchanga beach. Eh bana, acha nikupe ofa. Wateja wako nawaambia nini? Wateja wako ambao wanakujaga hapa kununulia vinywaji nini? Wateja wangu ambao wamefika hapa mara kwa mara wapigia muziki ya wasanii watatu, Alikiba, Diamonds, Harmonize. Wale wapigio wamefurahi sana, wameuza whisky kwa raha sana. Nimewatakia tu kukua wajitahidi tena wao. Yeah. Piganishe kabisa. Tumeona umevaa jezi la timu ya taifa ya Kongo. Wewe ndio taifa ya Kongo, hakusha kama mimi ni mgomani kwa. Yeah. Hata kama bado mna majungu ya kichapo cha nchi ya Moroko bwana. Sikitika sana. Eh bana, poleni sana bana. Mvumilia kabisa. Ya, bana, tunashukuru sana. Huyu ni Honore, anasema kati ya wasanii watatu, kati ya Halike, King, Diamond Platinums, pamoja na Harmonize, anasema wote watatu wanakubali kwa sababu wateja wake, kuna huyu ambaye anakuja hapa anamtaka Harmonize, mwingine anamtaka Diamond, mwingine pia anamtaka Alikiba. Kwa hiyo hapa ngoma draw, wote wana pointi moja moja. Bana, ndio tunaanza mitaa, tunaendelea kutembea. Tujui yupi ambaye atakuwa king kwa leo.